So thank you for coming to Elima Care. Wow. So what's your name? Kadong Mwangi. Kadong Mwangi. Yes. So Kadong Mwangi, shida ni gani? Mimi niko na shida kusahau. Kusahau? Yeah, I usually forget things haraka sana. Na sahau sana, sana, kitu kidogo nisha sahau. Okay. Yeah. You're quite young. So kuna shida ingine apart from kusahau and stuff? Kuna ingine. Kuna shida ingine? So I think naelewa shida yako ni gani. You have a problem with the memory loss. And in medical terms, you say that you're suffering from dementia. Dementia. Na hii shida unaona kama ilianza lini? Shida gani? Yes! You get it? If you don't get it, forget about it.